all facilities must be served equally. Na machines zote lazima zikuwe zinafanya kazi. We have engineers here who are called what? By what? Technological engineers. Sioni ni vile kama tuko na wao wanafaa kuwa fix those all machines kwamba zimekufa. Na nitakuuliza, mimi hakuna biashara ya kufuatana na mtu anaitwa biotechnological officer ni wewe.